Kwa jina naitwa Kulthumu Munisi, ni mkazi wa Mbezi Msakuzi. Mimi ni mfanyakazi katika kampuni ya SDS. Najishughulisha na ushonaji katika sehemu mbalimbali na tunashirikiana na wenzangu. Nimeanza kazi katika kampuni ya SDS toka mwaka jana. Kwa sasa nina mwaka mmoja kwa nimeanza kazi. Mafanikio niliyopata ni makubwa kwa kweli, sema ukweli, kwa sababu toka kabla sijaanza kazi nilikuwa nakaa tu nyumbani, nikomaa nyumbani najishughulisha na kazi ndogo ndogo, muda kupika maandazi, kuuza maziwa. Kwa sasa nimeendelea. Toka nilipoingia katika kampuni ya SDS kuna vitu vingi nilikuwa sivifahamu katika ushonaji. Nimekaa hapo nimejua vitu vingi. Nimejifunza mengi, nilikuwa sijui kutengeneza t-shirt, nimejua. Nilikuwa sijui kutumia mashine nyingi, nimezijua. So, mpaka sasa mafanikio niliyopata, nimeweza kuchangia katika ada ya mtoto wa shule. Nimeweza kufungua biashara yangu ndogo ndogo na mambo mengine nasimamia kama mama familia. Napenda kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Napenda kutoa shukrani zangu kwa uongozi wa SDS kwa kutuona sisi wanawake tunaweza na kutupa kipaumbele katika kampuni yao. Nawashukuru sana. Napenda pia kuwapongeza kwa kututhamini sisi wanawake kwamba tunaweza tunapowezeshwa. Hivyo basi tunaomba waendelee na moyo huo huo kuinua vijana, kwa sababu vijana ndio taifa la kesho.